tunashukuru kwa kupokea wageni. Tumepokea wageni ambao ni mabalozi wa usalama barabarani. Tunawashukuru sana kwa kuwiwa na kuitwa kufanya wito huu ambao wameweza kufika. Tunashukuru kwa mapokeo yao na baadhi ya elimu ambayo wameweza kutusaidia na kutukumbusha sisi, kwani mimi na wewe ni sehemu ya wagonjwa wa baadaye. Pili, tumepewa kama angalizo kwamba kila mmoja wetu ana haki ya kuwa muangalizi wa mwenzake, ana haki ya kumkumbusha mwenzake umuhimu na wajibu anapokuwa barabarani. Matumizi sahihi ya barabara na vifaa vinavyoendeshwa na mikono ya binadamu ni jambo muhimu kwa kila mmoja wetu. Tunashukuru kwa ujio, tunashukuru kwa kuwaona wagonjwa wetu, tunashukuru kwa zawadi chache ambazo mmeweza kufika nazo, kwani zimekuwa faraja kubwa kwao. Na tunashukuru kuweza kutembelea kwetu, kwani mtakuwa mabalozi pia wa kutangaza hospitali na huduma zetu huko mwendako. Tunawatakia safari njema na Mungu awabariki. Asanteni.